Matumaini yetu kwamba huli njema, karibu na matangazo ya idhaa ya Kiswahili kwa hapa ni mtasari wa habari. Wakati huu ni kwamba waziri mkuu wa DRC Judith Luka Suminwa amekutana na viongozi wa WHO dhidi ya hali ya maisha mashariki mwa DRC. Na wakati ni kwamba muungano wa mataifa ya Kiarabu yalaani Israel kushambulia wa Palestina na wametaka Israel wasimamishwe kushiriki kwenye vikao vyao vya Umoja wa Mataifa. Na ifuatayo ni taarifa kamili ya habari. Waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Luka Suminwa amekutana na hudumu wa WHO dhidi ya wakimbizi mashariki mwa DRC. Tume ya juu ya wakimbizi WHO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliwakilishwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuongozwa na Bibi Angel Dikongwe wameonyesha nia yao ya kupetana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu hali ya ukimbizi inayoendelea kila siku kwenye ukanda mashariki mwa DRC. Tume hilo limesema liko tayari kuunga mkono mbinu na jitihada za amani za kuhudumia wakimbizi kulingana na program ya waziri mkuu wa kike wa kwanza wa DRC Judith Luka Suminwa. Kwenye kikao hicho cha pamoja na wakilishi hao, Tuluka amesema ni muhimu kuchangia maendeleo ya nchi yake. Angel Dikongwe amelaani hali ya vita vinavyoendelea DRC na amesema inatosha kabisa, wakongomani wameteswa sana. Bruno Le Marquis, coordinator operesheni za kiuntu DRC, ametupelea maoni yao kwenye meza mazungumzo kuhusu hali ya walinda amani Umoja wa Mataifa waliokuwa katika maeneo ya Bukavu ambao wameshafunga mirago yao ikiwa visa na mikasa viendelea kuathiri zaidi ya wakimbizi 7.3 milioni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuzamia ukanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kugubikwa na vita, ni kwamba wakati huo Marekani imeomba usitishwaji haraka wa vita ili kuruhusu misaada ya kiutu iendeshwe katika maeneo yenye tatizo. Vita usitishwa kwa muda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marekani imepongeza usitishwaji wa mapigano kwa wiki mbili mfululizo mashariki mwa Kongo kuruhusu upelekwaji wa misaada ya kiutu kwenye kanda hilo. Wakati wa huo Umoja wa Mataifa umeelezea hofu juu ya kuongezeka kwa ulaguzi wa binadamu mashariki mwa taifa hilo. Ikulu ya Marekani ya White House imesema makubaliano hayo ya usitisha mapigano yatakayoanza kuelekea tangu hivi leo Ijumaa kuanzia saa 6 za usiku kuendelea hadi Julai 19 yataruhusisha maeneo hayo ya migogoro ya waathiriwa zaidi wa raia. Marekani yasema mashirika msaada yanashindwa kufikia maeneo ya migogoro. Katika taarifa pamoja, msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa la Marekani Andrew Weston amesema kuongezeka kwa mapigano katika siku za hivi karibuni zaidi katika jimbo la Kivu ya Kaskazini kimewazuia wafanyakazi wa mashirika misaada kufikia maelfu ya wakimbizi wa ndani katika eneo karibu la Kanyabayonga na kusababisha zaidi ya watu 1100 kukimbia makazi yao. DRC na Rwanda zaunga mkono usitishwaji wa vita huo wa mashariki mwa DRC. Weston ameongeza kuwa serikali ya Kongo na Rwanda zimeeleza kuunga mkono makubaliano hayo ili kupunguza mateso kwa watu walio katika mazingira magumu na pia kuweka masharti kwa ajili ya kupunguza kwa kiasi kikubwa mvutano mashariki mwa DRC. Na wakati mwingine ni kwamba kutokana na hali hiyo, je, mashirika ya kiraia inatazamia vipi uamuzi huo kusitishwa mapigano kwa mawiki mawili toka taifa la Marekani? Toka mji wa Goma tuko hapa na Emable Gafurura akiwa mwanaharakati wa mashirika ya kiraia. Tuambie, ni vipi mpokea taarifa hiyo ya viongozi wa Marekani? Kiukweli sisi kama shirika la raia na ambao tunaona watu wetu wameteseka kwa ukosewa dawa na chakula, tunasema ni vizuri, lakini isikuwe uchimbi, sababu unaona Marekani inaonekana kuwa na mkono mweusi ndani ya mambo ambayo yanapitika huku kwetu. Wanaweza sema tunasubiri muda mchache juu wakami wapate vyakula, ijapokuwa wanataka kuruhusu adui ajitayarishe tena vizuri zaidi. Kama hawatamruhusu kujitayarisha vizuri zaidi, sisi tunaona raia yetu ambayo inateseka ni vizuri iweze kupata msaada na shirika za kiutu. Kiukweli unajua katika huu muda mchache ambao wanasema ni kusema wahame wapate msaada,
na vile vile rais wa Kongo na wa Rwanda wanapaswa kutania Angola kwa aliko ya presidenti João Lourenço wa Rwanda wa Angola. Na hii sitasema kama ni suluhu au ni jibu kwa amani ya Kongo, maana sisi tunajua kama tunaishi na adui ambaye ameonekana kuwa na sura ya uchimbi, anadanganya sana, na wakati kila yeyote anafanya kitu inakuwa ni njama ya kusema aweze tena kujiandaa kwa kuleta vita na nguvu ya zaidi. Asante sana Imable Gafuroro kwa mdumo na tena mwanaharakati wa mashirika kiraia mashariki mwa DRC. Wakati utokana na kesi mbalimbali za kutokufuatiana kwa sera na mafikara makabila, wakati huo Ashil Kapanga, wakili wa mji wa Kinshasa na mwa zamani wa huko Beni, anatoa uamuzi wake na kuomba watu kwa amani. Kuna chanzo mbaya tunatafuta kwa kati ya jimbo zetu mbili leo, Nord Kivu na Ituri. Kuna maadui wanapenda waingie ndani ya raia. Unaanza kufuata kwa marezo sosio, unafuata sijui kwa message wa chat, maudio, wanakuambia kama Munande na Mugegere na na Mungiti Muhema wanakuwa wadui. Naweza hii jambo iko jambo mbaya. Ni adui mwenye anatafuta ingia kati yetu, anapatafuta fanye ile kitu. Tuko na obligation kubwa ya kupiganisha mambo. Sababu mimi naomba viongozi wote ikuwe wa notable, viongozi wa makanisa, madepute, watu yote bajua kwamba adui ya Mugegere, adui sijue ya Muhema, adui ya Mungiti sijue mtu gani, haiko Munande. Na Munande ajui kama wale wote haiko wadui wake. Tuko wa ndugu tangia zamani na zamani, Nord Kivu Ituri na kuwa na umoja na undugu. Ndio tunakuwa na ushangao leo kuona adui atafuta ingia kati yetu atugombanishe, apate njia ili atupiganishe. Tunapenda hii jambo viongozi wote tuishimamie, isipate njia kati yetu. Iko ombi yangu kubwa sana, tujiunge, tuepuke kutombe ndani ya ambiskade, ndani ya mtego ya adui. Atuka ndugu zangu, hali tunao tunakuwa kati yake leo, hamu tunaweza tena kwa hiyo ukabila, ubaguzi umetuteseka sana. Iko mwito wangu, naomba umoja na nguvu. Asante sana. Taki ya Shil Kapanga wanilea kusia taarifa kamili ya bahari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Telesenkan. Wakati wa muungano wa mataifa Kiarabu unajiunga pamoja na Palestina ukitukumu Israel kushambulia wa Palestina kwenye ukanda wa Gaza. Shauri kuu la bondi ya Kiarabu duniani limeomba shauri kuu la Umoja wa Mataifa kusimamisha haraka taifa la Israel kulingana na ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye ukanda wa Gaza dhidi ya raia wa Palestina. Katika mkutano wa pamoja uliofanyika huko Qatar hapo jana, inatoa na kutizamia maendeleo ya kitengo hicho cha pamoja. Jeshi la Israel IDF linachangia kupoteza maisha ya watu zaidi 1038 wenye asili ya Palestina kwenye ukanda huo wa Gaza wenye utajiri mwingi wa mafuta. Kumepita karibu miezi 9 vita vikiendelea kati ya jeshi la Israel IDF na wanamgambo wa Hamas, huku hali ya maisha ikiendelea kuwa taharuki na kudhorora. Zaidi wa Palestina 1086 walipotoa kujeruhiwa katika mapambano haya yalionekana kama ya kimbari, kulingana ripoti mbalimbali na mataifa mengi kama Afrika Kusini iliwasilisha kesi hiyo mara mahakamani. Muungano huo wa Kiarabu umeona muhimu kusimamisha vikao vya Israel kwenye baraza la Umoja wa Mataifa. Na wakati mwingine ni kwamba Uingereza imepata waziri mkuu mpya tangu kura jana. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani la Bonji ni Uingereza ameelekea kwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo, wakati matokeo ya mwisho uchaguzi yaliyofanyika jana kuonyesha chama chake kupata ushindi wa kishindo. Keir Starmer ametizamiwa muda wote kuanzia sasa kutangazwa kwa waziri mkuu kuchukua nafasi ya Rishi Sunak, ambaye chama chake cha Conservative kimeangushwa vibaya kwenye uchaguzi huo. Amewaambia wafuasi wake kuwa watu wa Uingereza wametoa kauli yao muda mfupi baada ya kutangazwa kuwa amefanikiwa kukaribisha kiti cha kibungeni. Labon imezoa viti 1410, Conservative yaibuka na viti 131 tu. Kwa jumla chama cha Labon kinatazamiwa kuwa na viti 1410 kikifuatiwa na Conservative chenye viti 1131, huku chama cha liberali Lib Dem likiwa cha tatu kwa viti 61 pekee. Haya ni matokeo mabaya kabisa kwa historia na kwa Conservative, kwani yamevunja rekodi ya mwaka wa 1906 kilichopata viti 156 pekee. Ndio mwisho wa matangazo haya hapa ni mtasari wa habari.
Wakati wa waziri mkuu wa DRC kutana na viongozi wa WHO dhidi ya wakimbizi mashariki, na muungano wa Kiarabu waunga mkono taifa la Palestina. Na hondo mwisho matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili. Tusikiza Ottawa na pale Canada na pale Boston barani Amerika kupitia Telesenkant. Jiba jaji kumini mwanda mkulu tusunsa makumi ya bijinji ni tutano kulisekalu wa mbushmai wa balengela na shukulisekalu wa kabinda kamakela jiba jangumu mwumukulu wa chivu. Mena kafuta mbe jwa bukulembo watu ngajakongwa mungalata mamu jidit sumino wafumuka na mwaki jila batu mivuwa ba HCR mwanda watu ngajabana ba mwana kongu chulumu chukuchalu mcha kwa mbulisha bene chumangu cha mvita badibika la basangani wa kuliseka ulano kukivu. Niadi ya bingoma kimi mfuika kuseka lwa North Kivu jitu kujalelo edi nasha paka chifantomboja M23 ni masala ya kukula wa chulilu cha chunga ya konga mngalata nasha jilo mba jabena Amerika jivaja se mbingu ibiji vita kai ipejibwa nasha yonso ibimuriji lwa kumbulisha benantanda badibika la mchio la cha biyakuja wa sebamu mchundu wa kusumbako biyakuja. Kuluseka lwa Proche Orient chala kumanya bwa senyeu bena Palestina badibikala bajenga kwanga tama pangadika akumbusha inzalela. Kuluseka lwa chifuminu cha bena Monisco nasha bena Luni yonsebi badibikala bamuna bwa se inzalela ulimukachi wadipangisha bena matunga mako abu somelo mwine. Moyo wa nibonsu kutula ngumu mwakulu wa chiluba wakule jaba se jitu kujamake lade ina banza jidite sumino tuluka menakabula mbede wakule mbwa tukajia kongo mkalata ufumweka la mwaki jila kunzu buwendo wa mujimu batu mibwa babena HCR chibambalu chichika la chambulisha bene chumangi chamvita. Mula yewo ufumweka la muleja jitu kujamake lade monsangilu ufubika la benza kumumpala kwa menakafula mbeja wapakalengu wa tungaliabana ba mwena kongo ki inabanza Judith Sumino Tuluka buwabena HCR bafubika la baleja menakafula mbeja wapakalengu wa ditunga buwase bajipepi buwakumuno mshindo wa kuambuluisha bena chimwangi cha mvita bonzo bajibika la banyema mbanza ya kulusekalu wa chufuminu cha North Kivu na shukulusekalu wa chufuminu cha South Kivu buwabububu bajibika la baleja buwase pepi ni Lyon mwanda mteketa ni kaka uselu isato ya benantanda ba mumbi fuminwebi badibika la banye mambanza ya abu bako abu badibika la mukasube kakole kadi chini jumaku kwa ta nchase iye na banza Judith Sumino Tuluka menaka vlambedi wapkale mbo jitu ngadea konga mga lata uvumuika la mwela tuasa kijilato manza tenta kudi batu mibwa ba HCR buwa lula matu lujibunalu ni jishinga ja kwambulisha jitu nga jabana ba mwena kong nanga mchulumbu cha mvita edi ntomboji ya M23 ntomboji ya Kodeko famu wanibisu mbuka bukabu bia bantomboji badibika la bajataka jama manema amuntu mumakasa kulusekalo mubanduko walitunga jabana bamwena kongwa. Anumutu wakula kula wachilumbu chamfita kulusekalo mubanduko walitunga jetuetu nishoro kumanyibu wa sejitu kujalelu edi kidi dibika la babanga chifolo cha kuimanyika kulwa kwa mvita faka chifantumbo ja M23 ni masala ya bukula wachililu cha jitunga ya kongwa mga lata bionso ebi nkupichila kujilomba jabena Amerika. Amerika mwele mwao bokulomba kudi ntomboji ni ya M23 ni masala ya bukula bachululu cha jitu nga dia kongwa mga lata buwase mubula wambingwi bijibulubulu kabe na mwakulu wa mvita nash buwase nyeo lukota luanzala nufuwa na kushibeya bamwa ni banga benantanga benantanda bakuluseka luachitu pechi cha buluba cha North Kivu badibika laba mweke banye mamiso kuyabu baku wabu baso mbomu bisuku kaba ichakuja kaba chakunwa bamoni banga bafwa lwa mabeji bako abina bafwa lwa nzal hamu ina mwanda u nyewu Amerika ulimwe kalawe la mutambi ulomba kudiaba wadibi kalaba bimanyi na ntomboji ya M23 bwase bakwata bangonda vyaba kumachi bwase jituku na shejumwa kapa nshikujijisha miadi ya bingoma na shikabenzeji benantanda mianda ya kanya unash kuhuluse kalwa masala ya bukola bachulilu chajitu ngadiabana bamwena kongu Amerika ulimwe kalawe ulombe bwase masala
naye tutueto anji manika fawo kujijisha kwa bingoma bionswebi mulu idi lwa sebe nantanda bamuna mshundo kukewa kubia kuja bidibumu wakuja bako abu bakeba manga akunwa baji nimibidimi kalitakanyika bako abina bakeba kukabijimai akazez kadi ame likakimu ima nanu wafunasha urimwe kale uleja kude banfumu bamatu nga bidikibumu dijitu nga jabana bamwena kongu hama nijitu nga jarwanda buwase bakeba kuchu jimwa kwenza buwaku somba kumesamu yuki buwabu fole nijitala labi mna mshundo wakualu kilakulu sekalo mubanduku walitu nga jitu tuetueko Mundamu aditunga ngakula mpinje chilumbu cha Chiku Mambila wa banka ntamana bonsuba Mundamu aditunga adi abana bamwino kongu Bwakule shubwase muande uo ni wikala ni chabakwa nisa kabimpa ni biyaka na Mujifinga na aja chisangilu cha ngontu wachitema Chikala ni chabakwa tu ajija mumatuku alokumpa leku Bujadiki buvubwa bamoni banga bene miandi ya chijiji Bavika labale shubwase ni uo muanda wajiki langana ni bisumbu bia bijiji Kabu kabu ukarimano kutungunuka bionswebi muri jilwase bamwino mshindu wa Petangana ni basomba kumesa muyuki Bamuna mshindu wakua kula Luidi, lujiduika lukumbana Ni basungula muntu ulimu wakuepe Shibu wabuko keshibu wakukala kwa kula Hamjina na shamujina ajabanka Andamana wayombo Muandamu kwa baluji minu Shalu kumanyibu wase Bena kalonji kabula mpuka bonso Nibi kala ni chabakwe leja mpala yabu Muche sangu chine na chajibanjija Komite mufia mufia Uji kubulombo dibu mkalenga Jose Dechi chijingi muja alimingu ja matuku mwanda mteketa, ngondo mwanda mteketa, nchijimwechi kuliseka lwa Carrefour de Jeunes, njina nko mchitupacha buloba cha matonge. Muja alimingu ja matuku mwanda mteketa, ngondo mwanda mteketa, nchijibingu cha jimbanjija, mema ni komite wali mufia mufia. Chindi ngambida bana bwansu ba kadonish kabula mpuka. Na alo wajima hete mikanda ya jibi ikila, wali Bafuluka ni mjali mingu Mameba Akenzera Tutuilanga na bonsu Mkarefuru deje na mamatongi Matujini cha kutuilanga na mwakutubanjisha Bukomite mfya mfya Mambila ba wetu bonsu Bana bakaweka mwanga wani Mbikala wete jibikila Nituba bikila msangu jilo kumpala Bumutu jini jishinga Ja kutuilanga ni bana betu bonsu Watu wetu kwenze nabu miyiki, kuhetangi ni tibunayi Tu wetu kuyiki lansambla wapole watu unikili wa teritwala wetu Nitu unikili mwine yosu mishu mwabana baka weka mwa Chibili uchine chitutuwa kulechi Chijiche nzeka Lupanyi mahaji nsumu labu Bamana kumsumu labu mwima nini Wabana bama inampuka Bana baka lonji kabula mpuka bonsu Bamana kunsumula pinjeri wa kaiba yae mwaku ya kambanjisha Kuchibili chikancha kwenzeka mjali mingu Chututubiki la betu bonsu bwa nipalo Balonda jisiku kujetu bitu jinaji Bwa walu bwa mjimutu kwenye chakwenza Bwa teritwari wetu bwa kasai ketu ni bwa mwana yonsu Waka beka mwana Uwa mkalenga Jose Chidingi Dechi Ulimika la mulombo jimufia mufia wa Amerika Chisumu chichikala chikungu Jabana bonsuba mwena kabeya kamuanga Ngakula mpinje u munda mbulopo ujima Bokule jibu wase Palestina nye Ulimika la ututa milonda famabwa Bokule jibu mpanibiaka na wase Bene izalela bidibi kengalaba bumbusha Muchu fukwe china asha chisangilu china Na cha bene loni bualibu wase nye u Bena izalela kabene bikala Batamba kunemeka mei ni mikandu Bidibi kala bianza sangilu umune na Wabene loni ujini mujimu wa kuteka bufole ni jitalala munda mwabulobo bujumanash wabena palestina bubu badibika la baleja buwase badimukache mwajuku nguja banfu muba matu nguma kwa buba kwa ngatabu mafanga jikamalule buwase bena izalela bafatuka musangleu wabena loni bumushundu dibika la kabayi bajinga kukeba jitalala ni kujulonda ni banya nabu bamatu nguma kwa bunasha chifana nkumbulaba mwayelu mungumu mwakulu wachuluba kumbulaba kushangana njilu kuleja chikosu Bena HCR chibambalu cha jambulisha bene chimwangi cha mvita mbite bijabu wa kwa mbulishi tunga jakonga mngalata ni kufila kukantu kudibene chimwangi chonsu cha mvita badibika la basangu nyebu kuliseko ala chufuminu ni ncha North Kivu ni ncha South Kivu jakuleji babaja kuila menakafula mbeja mkalengu batunga jakonga mngalata mamu suminwa tuluka Jitu kujalelu edi kuliseka lwa
Nord Kivu tomboji ya M23 na chama sala ya kola batuli lucha tonga ya Kongo mngalata bonso bwa bombate ka biongo mapanshi kimbalonga na nasha kupichala kujulomba jifika la balombe kudi America wa sechupolo cha mbingu ibidi chifilibwa masala ikatu chibingo ma tomboji katu chibingo ma bionso ibi muri jwase bene chumanga cha mvita bamuna kumshundwa ku kusumba bya kuja ni bya kuno kwa lwa sinyo bajibikala mukasuba ka kole Bena Palestina mbanga tama pangadika kumbusha izalela mchufunu chine na cha bena aloni mapangadika ga avu mukachi mwaji ngachibwa bionso ibi mpanyima hamuyuki ufubika le benzani ba mwabalombo di ba matunga achena rab wa bena Palestina bobu ba dimikala baleje wase bena izalela kabe nivikala banemeka meni mikandu idimikala yanzansangu leo mune na wa bena aloni bupole nijitala la nash Nimukala no elato asikidele to master ntabante mi kalba to ambika boku boku lango mo imokulu wa chiluba shala byakana mbote na bino banso ambo bizuba kwa mala makulanda banso ngwa bisulu kote lingala sikato ndo kusewosa omambi matali bongo ndaku ya basina ya ba kimibeko ya kolwa biso ba kibongo ko pema kasi ba ko ka bongo ko lingi la penzo ngambo ya ba opposition ba le ka bongo penza ko twa molobelo ya bango a ko le ka bongo ko sunga bango kwa mambi matali bongo ndo ko ba kimibeko ya kolwa biso ya mbo ya bona disima kama iki me matali bongo ntumbo pe bo ke boso ya ko ko demokratiki bo ko anda bongo moko ya ba opposition o basango ba biso Judith Tuluka Sumino Asi Bongo Koyamba Bayi HCR wa pepa basi bongo penza ko landa mambi matali bongo bo pesi biloko to pe boti maboko simbi sina bosungi ba imboka banso ba jomi bongo na pasi omunire ko Kongo demokratike Bayi Amerika basi bongo ko senga ete bayi mapinga FARDC longo na batomboke 123 balika bongo ko jwa baposo ni bale mopimba balika bongo penza ko bundaki po ya mambi matali bongo bayi balika ka bongo ko ya ko sunga bayi mboka po bo pesi bango biloko ko lia makama iki me mko bongo ko sunga bango po ya mambi mayepe bako ka bongo ko landela mambi matali bongo bakambi ba bikolo baba le longo Kinshasa pe Kigali wa pepai bako ka bongo ko vanda lokwa moto lyoko po bo mko ya mambi matali bongo penza bo siri sibitumba omunira ikolo Kongo demokratiki mbote pebebo la musangwa biso olokota lingala tofunga lukasa ya basangwa biso na bolobel bongo mambi matali bongo moko ya bakambi bambula matara ya ikolo biso jidi tetulu kasumi na sibongo ko yamba ba ilisanga HCR wa pepai na bango nde basibongo ko sombitira makanisi mabango omambi matali bongo butei maboko simbisi na mbula matara ya ikolo Kongo demokratiki pa busungi ba imboka banso ba jomi bongo na pasi omunira ikolo Kongo demokratiki Sud-Kivu Ituri Nord Kivu wa pepai bitumba mosibongo ko jwa mapenza batomboki bakole kabongo kozangisa kimya na bayimboka ya munela ikolo Kongo demokratiki yo masomo mabango basumbitini makanisu mabango poya buyibilo lenge kan bakoki bongo komema biloka malonga mwemoko kibongo penza kusunga bayimboka bale kabongo kolia kolia na lenge malongo bani linga kibongo lobanga ibo batibatinda mia baiserash masibongo ko beta 7 na bolobiete bakola nda bongo penza mambi mango pwa bonande makama iki mematali bongo bukidi buso petumbwa ya ikolo biso bayi a HCR batali sibongo obozindo abango na bolobieti sika bakomikoti sabongo po ya butei maboko simbisi na mbula matari ya ikolo Kongo demokratiki maindi mozaki bongo masulu ya bosololi elongo na tume ya mbo ya ikolo biso pe mukambi ya mbula matari ya ikolo Kongo demokratiki jidite tuluka na ituka ya Nord Kivu bwebeti bitumba mosi bongo kujwa makuna ba imboka basi bongo penza kujwa manakimyeti ndena boye bayi oni utope bayi sanga penza Amerika basi bongo kosenga na mbula matari ya ikolo demokratiki na mbula matari ya ikolo Rwanda po abotai sina bango ete bayi mapinga FARDC longo na batumbuki 123 balika bongo penza kutika bitumba po abapuso babali mubimba po ya bulandeli mambi matari bongo bopesi basi bongo kujwa manapasi ba imboka ya munila ikolo demokratiki bilo kwa kolia mwako kibongo penza kus sunga bango ete balika bongo kobika na lolenge molongo bani bwebi ete baiba ko lika bongo pe ko jwa penza bisika bikete na butiki bisika mabango batali se ete singeli bongo sika kolandela mambi mango na businge penza na bambula matari babale ya bikolo babale
linda kisa penza ngumba Kinshasa pe ngumba Kigali basi la bongo penza kondima ete bacha mokoloto ya butiki bitumba po ya mbala mba poso mi bale mobimba po abuyible lenge kan bakokibongo ko pesa biloko akolia na bimboka banso basi bongo ko jama na pasi ya bitumba O mambi matali bongo molobeli ya bayo opposition ngambo abango bakolika ete lokola bajomi bongo na bopemi tope vacances parlementaires lopoto tambo bakolika bongo kozungila milulu ya bango po ya makitaba likabongo penza kojwama na molobeli ya bango nde na boyi moko ya bango molobeli asibongo kotalisa na itandwa 50 mukini mbiko mondo tsimba tonde makambo ya porte parole ya opposition toza ko sala musala na ba partenaire abiso ya opposition parlementaire to sin simsala parce que to travailler na LGD na envol pour ebique na parlement na assemblée nationale toza quatre groupes toza na ensemble toza na avançant MS toza na LGD na toza na nouvel élan nouvel élan na LGD to si to se consulter toza d'accord sur règlement intérieur surtout to sin ici règlement intérieur étape ya kolanda et kozala ko désigner porte-parole wana et kosalema na kati ya assemblée nationale na kati ya assemblée nationale wana beto ko voter ko ko voter or ko désigner par consensus o ya kozala porte-parole o itali ba parti mususu esidé na envol ndenge balobi ke itali bangote eza droit na bango biso to dimati kosala opposition na kati d'abord institution les a constitution na loi et pessimiso faveur ya kozala na représentant oyo azali ko représenter contre pouvoir porte parole donc to ko désigner ye na rentrée parlementaire pour boyebike sikoyo ba député ba ke na vacances donc to ko zonga na septembre na kanisi désignation na kozala na na mois ya septembre na moba et pa na biso eza pour moba yango mon côté zapé na na Kalemi na Kalemi moba na Uvira partout là-bas oyo écoutani na lac Tanganyika toza na inondation makasi to sengi na gouvernement asala makasi pona ko épaulé population wana tozo mona na ba mboka mususu Tanzanie Burundi bazo épaulé batume et pa na biso nanu eloko salamité to donc to saisir par caucus ya Tanganyika ba député national aussi to saisir ministre ya action humanitaire pour l'intervention ezala mwanu ki pour population ezo souffrir mingi Matondo mingi Christian Mwando Ntsimba moko bakini biko ya ensemble pour la République ya mwamboka Moïse Katumbi chapo eto bongo bongo lokasa biso po ya bolobeli mambi matali bongo ba service national na bukasi ya Jean Pierre Kasongo kabwi pia bongo mukambi ya bango bo bati babilenge ba mikoti si bongo na bokebo sel le penza mpla matari na ofele na bopesi bango eloko moko te bali ka bongo kaka ko jwa boye bipo abotiki mbilinga mbilinga tupe botomboki ba ko ka bongo ko salo kati ya ekolo Congo démocratique to anda moko ya bango Potokomi awa kweko lwa msala. Kweba msala, poti banda ko sala. Ola ko zibalo ka balo ka kili kili. Bawa na ko kanga yo ke moyibi. Nde leta zibi so swa charge. Albite, oyo banda ko baluka. Fopo ke ndoko yo ka msala, ko banda sala ku gouvernement, ko baboza la pete yako. Ngonga yango ya ko yako komisa, ngonga yango ya ko kenya. Ko eko zala ngonga msusu ko zala ya ko futa, eko zala ngonga msusu ko zala ope sa taba, ope se loko songolo pakala. Eko inda, awa nde leta Eza ya pamba gratuitement bati foba ya bakende baya tokende to ekola msala usala la gouvernement so bango bazelike na zela ngonga ngai o bakozwa ka moto na malembe wana siko ya zela ka na ndenge akotika la ndenge wana biso tokozonga kala mingi te tokozonga tokeba msala tuzala pe bien eza mukamwa ngonga mukeka Uyungumba mokonzi Kinshasa banzila musibo ngo penza kujwa mati banzila mubibi bongo na mubimbala yango ndakisa itini ya kasavu wape paiba imboka itini na bako lika bongo kulela piba singi bongo lisungi na mbala matawa ya kluko ngo demokratiki. Kwa singa kwa nzila nzile bongo waka. Ila nse bongi ya jesere kuzala bia. Transa wa ndi kwa kutu sufi makasi mwa mtu wa tukuma wa mtu. Zile za ite za kubiba za mbibia makasi. Mesaji otoko pese gouvernement national si gouvernement provincial. Babon de celebration c'est là et c'est ça la semi hein et c'est en plein capital boy pénal hein talandé ba mai sa ko tonda moyo to tambule ni sisi bien zate
na eteni ya makanza po bo sukso songo soto lingere ki po songo biso lokote lingala ba imboka pe ongamba bango ba kolika bongo kolela po ya botali penza bo bongisi bango ba nzela mimiliki saka bongo ba mai tango ba mvula makasi moko lika bongo bita ba nzela mo lika kabongo na nzela ya bango ba bengi bongo kanivolo poto pe ba talisi bongo na bango moko ba imboka ba lika bongo la msamakalisi po bo sisi bo soto momo si bongo komo ingela o ba bisika biki mimjo mi bongo kati ya ngomba makonzi kincha sato landa bango à caniveau Oyo, et seulement tout à l'Ibosso, la prince. Donc, prince, oh, ma bandé là qui a reçu le bon. Bah, ça là qui a l'Ibosso, on a pas caniveau, on va la mort. Moi, l'Iboulou, moi, seulement Awa, mais bah, y'a qui le souci pour ça, là, bah, y'a chassé pour moi. Bah, caniveau, oh, bah, ça là qui a, ouah, non, maman, et ça, pena mouquier. Par rapport, y'a ma charge, y'a ma maï, n'ingo zoya, n'a ma milangi, Oyo, bah, tu vas m'aider à ma maï, bah, zo boire à boire à mon don, et zo permettre de bisoter. Ce qui m'boule, bête, ma casse. Et débordé na terrasse en zone on a soussé batou bazo kota kota na kata ba terrasse wana na ba gidi boye bi penate au côté bu au dindi position donc le problème c'est que il faut le fallait ba me ba revoir ba carnivore au basali et ça pena mi kié ma casse par rapport à batou biso moko ba congolais toza salité parce que na ba carnivore tozo zo ba matiti tozo bwaka ba milangi ba Il y a des gens qui ont été bouchés. Ils ont été bouchés. Mwato nomingi bayeti ni ya makanza ya mbonde bwe susi bongo basa mwama soto lengi ya kipo sangwa biso lukote lingala bae baso wazubi sonzela sika bwa ndabu kuso basa mwa ndako ya bakini mibeko ya kolo ya biso bayo pozisyo wa sengeli bongo kujwa mwono beli wa bango kwa bolo beli bango tango bakolika bongo kuzunga na sanza ya dibuwa kwa bolo ndeni makama iki mimetali bongo ntumbo pe bokeli boso ya kolo kongo demokratiki bolo ndaki bongo basa mwa biso Christian Mwando Ntsimba mwako ya bayi ensemble pour la république ya mwesi katumbi chapwe lulenge atalisi mbayo pozisyo wa ika bongo kula ndela penza abuzindo po ya bojwi mwono beli wa bango Jidi tatulu kasumi na mokambi ambula matawa ya kolo abiso si bongo kwa yambabai asera wapipai na si bongo kusumbiti na ama kanusima bongo mambi matali bongo butei maboko simbisi o mambi matali bongo bitumba vajomi bongo o mwenyele ya kolo kongo demokratiki kipuwa buzongu sikimia o ngambo ya mwenyele. Bitumba ya batombo ki 1.23 ilongona bayi mapinga FARDC bayi Amerika basi bongo kosenga ete batombo ki 1.23 ilongona mapinga FARDC bale kabongo penza kotia makamu maso nse na bubundite po abaposo mi bale mobimba po abulandini makama iki memetali bongo bayi bale kakabongo pesa bayi mboka biloko ba pesa bongo biloko malonga pe bisika kufanda malonga po abuji penza boko longono bonjoto ba bongo malonga pe bakambi sengeli bongo ba vanda baso la bongo lokola moto lyoko po abuzungu sikimia o monele ya ekolo ko Congo démocratique. Matondo mingi na mino banso mbisi kibiso ngonga apwa bula ndiba sangwa biso ba banso bozu biso nzela bo kine mbango na nzela singa mwende na kubeta kaba we misa tulito no etande senko lito no sede na buzundo bo beti bongo ba na mboka Congo tukutani bongo mkinoze ba ngoko ya. Retrouvez toute l'actualité en continu sur www.tele50.cd.